Ubunge uwa kiharu dindi nyoro oe rete ya kiama ba Jubilee bareba itetia ya bari tete makani ya bia Kwinga gitene. Rais ati mantoyo ya tuambikano untu Kenya kwanza niwe na jumbe bareba inge mbungene. Hakiri ya ikaunti na yambu nyoro ugete iba ewe kanya dirikari bombe kwe dira bakirita ira Kenya ngue bubu yete. Undekia maki ya Jubilee kedirete kirita ya makani ya bakiwa bakaiki ya rwari rokuwe belia itine Rais Ruto. Ambunge a Kenya kwanza ni matesaniritie riendekithia aria vuka vereri riatongori akia makia njumbiri ria kuthengutia muthamaki wa bururi niwe William Ruto gitiri makiugaga ate ni wongererete na gikiro kinene ngarama ya muturire naguo a Kenya makavinyiririka muno mumbunge wa kiharo niwe ndindi nyoro akiugaga nwanginya a Kenya on the metikire kuva muthamaki wa bururi kanya ga kuruta wira kuona akoletwo gitiri mwaka umwe na nuthu mutheri. Na wale wanasema wanakona impeachment ati ya rais wetu, pia tunawabia ni haki yao. Kwanza niliona waile chama ilikuwa ya red, wanasema ati kuna impeachment. Tunawabia ni sawa, hakuna shida. Lakini iko taratibu ya hiyo maneno Kenya. Na ukileta pale bunge, hiyo chama ya kitambo hiyo, munaielewa. Hiyo chama, ata pale bunge, hata juri alikuwa kinara wao amehama. Sasa wanaleta impeachment, watailetea wapi? Kwa sababu lazima ipitie bunge. Guko mbunge wa mbere ya guru niwe Geoffrey Ruko akierithagia itanya rya mbunge nene rya mwaka moku rya kurumiriria na kurugurira thitango aria onthe matumire mbia cia mwingi nae thini wa thirikari mvituku. Kila mtu ambaye ameipa pesa, kila mtu ambaye alikuwa na cheo akaitumia vibaya, the state capture of our institutions, we know the extent to which our institutions have been held captive by Uhuru Kenyatta. Na hao, diyo tutaweka ile commission pale bungeni kuanzia February, tuenje tujue commission ichunguze hawa. They must be investigated. Mwenari wake, mumbunge wa Manyata niwe gitonga mukonji, akiuka tayari matunda mega mawira munene ule muthamaki wa bururi araruta, ni mambiriritie kuonekana, ta ule maguta mangari magwite thogora wamo, valimieri ere mivituku. Kinyukie kinyo, na tukige na nambere kukinyukie kinyo, ni tariu kuongerera kanyamuku kamuriga kwa gaeke nga enge, tuka akikisha maguta ni madhi nambere kunyiva, na mondorea vuga te tenginya trend ya maguta ni arona in the last 2 months announcement ngwe siria maguta ni magwe una shilingi makiria ya inya na his excellence ni araruta wira makiria kuhakikisha ni asoka vareyari. Ni maragia mialio ino marika nidhali wa NICA mwena wambu injeru thini wa gesi kumbunge kiaru nyenje. Ngeri potera Weru TV kuma kaunti ya Embu mbeta kwa rita mwaniki wa musiri.